Na viongozi waliohudhuria mazishi ya mwanawe mwenyekiti wa chama cha UDA Johnstone Muthama wamekashifu vikali kutoruhusiwa kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuhutubia umati katika mazishi ya rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki Jumamosi iliyopita. Viongozi hao wakishikilia kuwa kwa sababu Kalonzo alikuwa naibu rais wa Kibaki, angefaa kusema machache kuhusu mwenda zake, huku wale wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza wakimtaka kugura muungano wa Azimio One Kenya na kuungana nao, wakidai alikuwa anadhalilishwa huko. Chemutai Goin anaarifu. Semi za kumpigia debe kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka zilisheheni katika mazishi ya binti mwenyekiti wa chama cha UDA Johnstone Muthama katika kaunti ya Machakos. Viongozi wa Kenya Kwanza waliungana na jamaa na marafiki katika maombolezi, wakilalamika na kudai kuwa Kalonzo alikuwa amekosewa heshima, kwani japo alikuwa naibu rais wa marehemu rais Mwai Kibaki, hakupewa fursa ya kuhutubia umati wakati wa mazishi ya rais huyo kama viongozi wengine. Kalonzo akiwa naibu rais wa Kibaki 2007, aende Nyayo Stadium akose kupewa nafasi ya kuongea, aende Nyeri wamkatase kuongea. Mnajua sababu gani? Ha? Heti yuko peke yake. Hana mtu wa kumshughulikia. Hana mtu wa kumtetea. Na hata wakimnyima nafasi, hiyo heshima ya watu ya Central Kenya kwa Kalonzo Musyoka na jamii ya Wakamba, vile mlishikilia Mwai Kibaki akiwa na shida mingi kutoka 2007 mpaka 2013, hiyo heshima igali iko. Viongozi waliotoka Ukambani nao wakionekana kuashiria tashwishi katika mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya, ambako Kalonzo ameshikilia kuwa yeye ndiye bora zaidi kuwa mwaniaji mwenza wa Raila Odinga. Yeye ni mwanaume, ako na akili zake, anafikiria. Na akifikiria, anafikiria juu ya hii community, na sio hii community peke yake, anafikiria juu ya Kenya. Sisi kama community ya Wakamba ni kumuombea na tusimame na yeye, na Mwenyezi Mungu asimame na yeye. Sisi tuliambiwa kwamba to take break the three governors kwa sababu SKM anatafuta u deputy captain, kwa hivyo tukaambiwa tukae kwa reserve bench kwa muda. Swala la majibizano baina ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto pia ililichipuka. Sio ati lekasirika ati ni nini? Ni ile hesabu ya kupanda mlima Kenya imekuwa ngumu, imetereza. Candidate yake hawezi panda huko. Na soon in 2 weeks akishatupa Kalonzo, sasa ile hesabu itaisha completely. You will ask for me, I become Ruto's associate pastor. Ninajua na pastors wengi hapa wale wakubwa, lakini mimi nataka kuwa associate pastor because I know that a time is coming in our country when we will need peace to be made. Marehemu Janet Nthiko Muthama aliaga baada ya kuugua kwa muda. Mazishi hayo yalifanyika nyumbani kwa babake Tala, kaunti ya Machakos. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.